Tukiendelea ni kwa juhudi za kutafuta suluhu la kuomesha mgomo wa maafisa wa utabibu ziligonga mwamba leo pale mkutano baina yao na baraza la magavana ulipotibuka. Wakati wa kikao hicho, matabibu hao walisema masuala yaliyobuliwa hayajashughulikiwa, na jinsi Kasichana Mwasha anavyotuarifu, matabibu hao sasa wanaitaka serikali ya kitaifa kuchukua hatua kukomesha mgomo huo. Mgomo wa matabibu mwinchini ulingia siku 45 leo. Hivi leo, maafisa hao waliandamana kushinikiza utekelezaji wa maswala 10 waliowasilisha, ikiwemo uajiri wa hudumu 8500 wa mpango wa serikali wa afya kwa wote, kutumwa hospitalini kwa wanagenzi na kuajiriwa kwa hudumu 1025 zaidi. Tuko na wengine wanaitwa cashiers, wanalipwa 1018. Mtu amefanya degree amemaliza. Tuko na wengine wanalipwa 1035. Tuko na mwingine analipwa 1050, sasa hao ndio wanaitwa county contracts. Alafu yule ambaye yuko kwa kandarasi ya kudumu analipwa 1115. Kwa hivyo ukiangalia yule ni ubaguzi. To some extent when they say that they are willing to put them on permanent and pensionable provided treasury provide them with the funds. But our ask is they need actually to provide a cost analysis and made that request to the treasury for us to buy into that submission. Hata hivyo, mkutano uliopangwa kutafuta suluhu kwa changamoto hizo ulitibuka. Most of the issues we are discussing could be having monetary implications, but of course there are plenty of them that are just goodwill. We don't need to have monetary implications. We can actually be able to resolve them even today. We have to go back to our advisory council. Our advisory council has to consider, and then they will be the ones to actually send us to come and either agree or reject the proposals that have been put on the table. Maafisa wa chama cha matabibu wanasema baadhi ya maswala ibuka yamewasilishwa kwa wizara ya afya kuitaka kuingilia kati. Chama hicho sasa kinatishia kusitisha kabisa huduma zote muhimu iwapo matakwa yao hayatashughulikiwa ifikapo Alhamisi tarehe 16 mwezi huu. Kasichana Mwasha, Darubini.